Hiki ni kitabu kinaitwa I'tiqadu Ahli Sunnati fi Sahaba. Ili itikadi yetu sisi ya Ahlusunna kwa masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna zile adilla ambazo ni ada adillatu alkitabu wa sunna ala adalati sahaba inda ahli sunnati min masaili alaqidati alqat'iyya. Dalili zinazojulisha uadilifu wa masahaba mbele ya ahli sunnati wal jamaa katika yale masaili alaqida, eh, ambao ni alaqidatu alqat'iyya, zile katika yale mambo ambayo ni ya akida ya kukata kabisa. Sasa Sheikh aliweka baadhi ya adilla ambazo zipo ndani ya kitabu hiki. Sasa nataka tuangalie hawa mashia makafiri hawa. Nataja kabisa kwamba hawa ni makafiri kwa itikadi zao walizokuwa nazo kwa kuwatukana masahaba wetu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wanakuja huko vijijini huko, wanakuja kugawa mchele, kugawa si mafuta. Kwa hiyo sisi tunazungumzia dini yetu kwamba hawa mabwana sio, kwa kuwa vitabu vyao vinaelekeza kabisa matusi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu chao mmoja katika vitabu vya Kishia wanasema kwamba Umari, subhanallah, yani tusi kubwa, wanasema Umari ameusiba bidai, Umari alipatwa na ugonjwa lakini hawezi kupona ila bima irijali, isipokuwa kwa maji ya wanaume. Subhanallah, matusi haya kwamba Umari ni mgonjwa na ugonjwa wake hawezi kupona isipokuwa kwa maji ya wanaume. Nadhani mmenifahamu hapa. Hili ni tusi, kumtusi sahaba wa Mtume sallam. Sasa sisi kama ahlusunna hatupo tayari kukaa kimya kuona masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanatukanwa. Tutaendelea kuwabainisha makafiri kama hawa kwamba sio Waislamu, bali wanajinasibisha na kuinasibisha madhehebu yao kwamba ni madhehebu ya Kiislamu, bali sio Uislamu. Sisi katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hubbul imani, asema ayatul imani hubbul ansari. Mtume anasema hivyo, alama za imani ni mtu kuwapenda wale maansari waliomnusuru Mtume, wa ayatun nifaqi bughdul ansari. Mtume asema na alama za unafiki ni wakubughudhi, ni kuwabughudhi wale maanswari. Sasa hawa mashia wanamkufurisha Umar, wakati Umar ni katika watu ambao walipigana katika vita vya Badri. Na katika hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema i'malu, yani hii ni hadithi al-Qudus, Allah subhanahu wa ta'ala ana wapa ruksa masahaba zake, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kuambia masahaba, fanyeni mlitakalo, kwa hakika mimi nimekusameheni. Watu wanakuja hawa mashia makafiri hawa wanamtukana sahaba Umar kwamba huyu ni mgonjwa, hawezi kupona isipokuwa kwa maji ya wanaume. Subhanallah. Sasa ninachotaka kuzungumzia ni kwamba, je, mathalan kukawa au kama katika zile zama za dola ya Kiislamu, zile ngawira ambazo hupatikanwa katika vita, je, mshia anafaa kupewa? Au kukawa kuna dola ya Kiislamu, je, mshia anafaa kupewa fai? Fai ni ile tunasema mali iliyopatikana pasi na kupigana vita. Mathala nimeenda sehemu, mfano mmewafuata maadui kwa ajili ya kupigana nao, mmefika pale wamekimbia, wakaacha mali zao, mkazichukua, ile ndio huitwa ni fai.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walil rasuli walil mu'minina walidhil qurba walyatama mpaka akasema lil fuqara'il muhajirina, kwamba mali hiyo pia itawahusu wale mafukara wa kimuhajirina. Walladhina tabawwa ud-dara wal-imana min qablihim lilfuqara'i al-muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim, wale mafukara wa kimuhajirina ambao waliotolewa katika miji yao, hawa mali hii ya fai ikipatikanwa wanafaa wapewe. Sio hivyo tu, na wale maansari waliowanusuru, walladhina tabawwa ud-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, ambao hawa sasa ni wale answari ambao walizitoa nyumba zao, walitoa mali zao, walitoa vya kwao kuwapa ndugu zao waliohama. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba pia hawa wanafaa kupewa hii mali ya fai, hii mali iliyopatikana katika pasi na vita. Kwa hiyo vifungu viwili hivi, kifungu cha kwanza wanapewa muhajirina, kifungu cha pili wanapewa hawa ambao ni answari. Kisha kuna alqismu thalith, kifungu cha tatu, wanapewa watu gani? Allah akasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya maswahaba, waliokuja baada ya maswahaba, yaquluna, wakawa wanasema rabbana ighfir lana, ewe mola wetu tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalii katika nyoyo zetu kukawa kuna vifundo kwa wale ndugu zetu walioamini, wakiwakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo hii nani, hii mali ya fai itagawanywa katika mafungu matatu, watapewa muhajirina, watapewa answari. Fungu la tatu watapewa hao waliowafuata maswahaba kwa wema. Kivipi? Wakawa wanawaombea dua maswahaba wa Mtume, ya Rabbi tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usitujalie vifundo. Kwa hiyo mashia, japo na kwamba wanajinasibisha kwamba wao ni Waislamu, lakini wana ghilla, wana vifundo katika nyoyo zao dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa hawawezi kupewa hii mali ya faida, kwa sababu hawajawafuata masahaba, hawajakuja bi maana kwamba wamekuja baada ya masahaba, lakini hawakuwafuata kwa wema. Sisi tunasema tunafuata kitabu na sunna ala fahmi salaf as-salih, tunafuata kitabu na sunna juu ya ufahamu wa masalaf, wa wema waliotangulia. Tunatakiwa tuwapende, tusiwachukie. Sasa mashia wao wanawachukia masahaba wa Mtume. Kitu kingine, ndugu zangu katika imani, ili mjue kwamba hao jamaa sio, kwa nini wanamtukuza sana Husaini pasi na Hasan, na kwa nini wamtangulize Husaini wakati kuna Abu Bakari, na dalili nyingi zaonyesha kwamba Abu Bakari ndiye anayetakiwa awe mtawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Na kwa nini kwenye magari yao, kwenye nyumba zao waandike ya Husaini, wasiandike ya Muhammadi? Kwa nini? Na kwa nini wampende tu huyo Husaini, wasimpende na Hasan? Wakawa wanamtukuza sana Hasan, mbona wanamtukuza sana huyo Husaini wakati wote ni wajukuu wa Mtume? Au kwa nini wasimtukuze Ali kwa sababu ndio baba wa hawa?
wakawa namtukuza ya Hussein ya Hussein ya Hussein ya Hussein ya kwasia wakiimba. Utajiuliza bana, okay, kwenye magrupu yao mfano ya WhatsApp ya Facebook utakuta wameandika Answaru li Hussein, yani wanamnusuru Hussein. Na Hussein wakati aenda Iraki kule alikutana na bwana mmoja anaitwa Farazdaq, akamwambia ya Hussein waelekea wapi? Akamwambia naelekea Iraki. Akamwambia usiende kule, qulubuhum ma'aka wa suyufuhum 'alayka. Wale mabwana wale mashia nilipowaona nyoyo zao ziko pamoja na wewe, wamekuita, lakini wasuyufuhum alika, panga zao ziko kwenye shingo yako, atakuua. Huyo utakuta kwamba mashia wana kitu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo sisi tunazungumzia dini yetu ya Kiislamu kubainisha mwenendo wetu sisi Waislamu, kwamba sisi Waislamu hatukubali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watukanwe na watu wanaojinasibisha kwamba wao ni Waislamu, wakati wale viongozi wa Kiislamu wenyewe hawawataki. Kwa hiyo kismu hii ya tatu sasa, kama kuna mali ya fai hawawezi kupewa kwa kuwa hawakuwafuata masahaba kwa wema. Anasema wama ahsana mastambata al-Imam Malik rahimahullahu min hadhihi al-ayati al-karima, na amefanya vizuri kile alichokichambua Imam Malik rahimahullahu ta'ala katika aya hii aliposema, anna alladhi yasubbu sahaba, hakika yule mwenye kuwatukana masahaba, laysa lahu min mali al-fai'i nasibun, huyu hatopata fungu lolote katika mali ya fai'u. Li'adami ittiswafihi bima madaha Allah bihi haulai, kwa kuwa mtu huyu amekosekana na zile sifa alizozitaja Allah kwa hawa watu. Kwa sababu sharti ya watu hao kupewa fai ni Allah aliposema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sasa hao mashia aya hii hawahitaki, hawaombi dua, ewe Mola wetu samisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Bi maana maswahaba, mshia hawezi akaomba dua hii kwa sababu maswahaba wa Mtume anawachukia. Anasema Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, annasu ala thalathi manazil, watu wapo katika daraja tatu. Famadhat manzilatani, hizo daraja mbili zishapita, muhajirina na ansari, hao washapita tayari, washapita. Wabakiyati wahida, lakini kuna daraja moja imebaki. Fa ahsin ma antum kainuna alayhi an takunu bihadhihi almanzila allati baqiyat. Sa'd ibn Abi Waqqas asema fanyeni vizuri pale kwa kiasi mnachokiweza, ili muweze kuwa katika daraja hii iliyobaki. Daraja hii kwa sababu muhajirina na ansar tayari washapita. Sasa hivi kukawa kuna hiyo fai mathalan iwe inapatikana, kukawa kuna dola ya Kiislamu ile fai ikapatikana, je, mshia atapewa? Hawezi kupewa kwa sababu yeye imani yake bado ana kifundo dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii mali ikipatikana, yule ambaye ana kifundo na masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu mali hii haimhusu. Ndio Sadi akasema kwamba imebaki hii daraja moja, kwa hiyo itekelezeni vile mwawezavyo. Akasema thumma qaraa, kisha akasoma lilfuqara almuhajirina ila qawlihi ridwana, asema fa haulai almuhajirina, hawa ni muhajirina, wa hadhihi manzila qad madat, hii daraja ishapita. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, waliotoa mali zao kuwapa ndugu zao muhajirina. Akasema haulai al-ansar, hawa ni maanswari, ndugu zao walipohama waliwakirimu.
akasema wa hadhihi manzilatun qad mafat, pia hii ni daraja ishapita. Thumma qaraa, kisha akasoma walladhina ja'u min ba'dihi, na wale waliokuja baada ya maswahaba. Ila qawlihi rabbana innaka raufur rahim, watu watakaojipamba na sifa hizi waliokuja baada ya maswahaba wakasemaje? Rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamehe sisi, wal ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil imani, waliotutangulia katika imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu kwa kuna vifundo kwa wale ndugu zetu walioamini ambao ni maswahaba. Rabbana innaka raufur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mwingi wa huruma. Akasema qad mabati mahatani, zishapita hizi daraja mbili, wa baqiyat hadhihi almanzila, imebakia daraja hii. Fa ahsin ma antum kainuna alayhi an takunu bihadhihi almanzilati allati baqiyat. Sa'd ibn Abi Waqqas asema sasa, tekelezeni vile muwezavyo ili muweze kuwa katika daraja hili ubakia. Yakulu aseme, yani Sa'd anasema kwamba hiyo daraja utaipata vipi au mtaipata vipi? Antastaghfiru lahum, kuwaombea msamaha maswahabu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akitajwa Umar radhiyallahu anhu, akitajwa Abubakari radhiyallahu anhu, akitajwa Ali radhiyallahu anhu, akitajwa Husein radhiyallahu anhu. Mbona sasa mshia yeye akitajiwa Abubakari finnari, Aisha kana tazania finnari, sijui Hafsa sika finnari. Sasa hawa tunasema ni makafiri, kwa hiyo daraja hii hawawezi kuipata, na kama kuna ile mali ya fai hawawezi kupewa watu kama hawa, kwa sababu wao hawawatakii mema maswahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha asema umiru an yastaghfiru li ashabi Rasulillah sallama, waliamrisha watu wawatake msamaha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasabbauhum, lakini matokeo yake wakaanza kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hali ambayo utaiona kwa hawa jamaa, na sio ndugu zetu kabisa. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim, mshia sio ndugu wa Muislamu kabisa, yule ni mtu na madhhabu yake. Kwa hiyo hii ni tambia ambayo nimeitoa kwa wakati huu, kuwa tumeona kuna upepo huku kwetu huku tuone wazunguka. Kwa hiyo ni tambii, na nitakuja kuelezea mengi inshallah tukipata wasaa, kuhusiana na itikadi zao mbovu dhidi ya masahaba. Na kama kumbuka mwaka jana 2019 nilitoa hutuba hii kule Majulai kule, kuelezea itikadi zao walizokuwa nazo. Sasa tuwaona kwamba bado wanazidi kutia zile fikra zao na kuwapa watu zile nini, zile mambo ya kidunia, kuwapa chakula, kuwapa madegani. Ila tutaendelea kuwaelezea manhaji ahlu sunnati wal jamaa, adalatu sahaba inda ahli sunnati wal jamaa, na tutazungumzia aqidatu shia inda sahaba, sababu haiwezekani Muislamu ukawa unaridhika sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatukana eti kwa kuwa wapewa kilo moja ya mchele, itakunufaisha nini? Kwa hiyo natangaza kabisa kwamba hatutoacha kuwabainisha hawa jamaa, kwa sababu hili ni kundi katika makundi ya